hapa ni Kombani Homes. Eh, nimekuja hapa Kombani Plains, mimi kuja kununua kiwanja na nakuja napata Kombani Plains yote imekwisha phase 1. Wewe, kata simu bwana, uone tuko site. Kwani tatizo ni nini? No, mimi nakuja hapa Kombani Plains. Nilikuwa nataka kuja kununua kiwanja. Nakuja napata Kombani Plains phase 1 yote imekwisha. Na mwenyewe nilikuwa ninapanga mambo yangu mengi sana. Unani wewe? Kombani Plains khalas chegere. Tumeshamaliza nayo. Phase 1 iliisha bwana. Sasa hizi tuko phase 2 kama unavyoona hapa. Hapa ndipo tulipo. Tayari. Hivi ninavyokuambia bush vipi ndugu yangu? Umekuwa bush clearing tayari kama unavyoona. Beacons tayari unaziona hapo nyuma kwako. Tayari. Umeona? Na vile vile barabara very soon tutakata barabara. Tinga ndi. Laja, tinga laja. Laja hapa. Ngoja. Kidogo mshanituliza roho. Lakini nataka kujua hii bei nazo zitakuwa ziko vipi phase 2? Bei affordable. Kwa shilingi milioni moja. Unaona maneno? Cash price. Unapata 50 by 100. Ndio. Hapa phase 2. Milioni moja pekee? Milioni moja tu pekee. Wenzako umetoka kumwaga mawe hao. Wanarudi. Tayari ujenzi unaendelea. Haa bana. Tayari washaanza mambo yao bana. Hebu bado wewe tu uje uchukue kiwanja uanze kuwekeza. Alafu hiyo title yako itakusaidia kwa mambo mingi sana. Kabisa. Inaweza kukusaidia wewe kwenda ukachukua loni. Ndiyo. Na vitu vinginevyo kujiendeleza kimaisha. Mimi naona itabidi munionyeshe mahali ofisi zenu ziliko. Ofisi zetu ukizitaka pale Kombani Junction ukielekea Ukunda mita 200 tu peke yake mkono wako right unapata ofisi zetu Kombani Homes Limited. Atujisifu tuashukuru. Hizi kazi za mambo ya viwanja tuachie Kombani Homes tafadhali. Okay. Na nataka viwanja vingi lakini hii pesa sijui kama itatoshia vile viwanja vyote. Okay. Sijui sasa mtanisaidia vipi. Sio na wasiwasi. Payment zetu huwa ziko flexible tunasema. Flexible kumaanisha vipi? Yaani zaweza kubadilika vyovyote vile za kulipa za hamwenga za pamoja ama ukalipa nusu nusu. Mimi nakwambia ninakuja hapa sitaki kiwanja kimoja nataka zaidi ya kimoja. Yeah. Nataka mpeleke watoto school. Na nataka nichukue kiwanja kingine. Hicho pekee yake hiyo title niende nikachukulie loan. Alafu sasa pia baadaye chingine ngoje hiyo value addition itaje ile ile bei ikipanda niuze mpeleke baby hani mono. Habari ni hizo na kwa habari kamili tembelea ofisi zetu. Ziko wazi na namba zetu za simu ziko wazi 24/7. Ofisi zetu ziko pale Kombani pale ukitoka pale Kombani Junction mita 200 tu mkono wako wa kulia kama unaenda Ukunda unapata ofisi zetu pale. Ah pia mkinipa na bwana. Sita acha. Ah wewe tulia. Hamtekeni. Nasomelewa? Ndiyo. Mimi nime tutakamaliza. Ishu ule afai malizo. Twende. Mimi yani hata nashukuru Mungu. Maana ninakuja hapa alikuwa anajua mambo yameharibika. Phase 1 imekwisha.